Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Usiache hivi. Mimi nataka pia unioe. Ah. Acha hivi. Niwe mwizi. Kwa hivyo ndo waniambia kuwa tuwaache mpaka waoane. Ndio tuje tumwambie ukweli, si ndio? Kama uko tayari twende. Maana yake mimi naenda tu kile nimelazimishwa. Na baada ya mazishi. Jiandae na mazishi. Wewe wacha kujifanya unajua Kiswahili ufasaha na mleo. Wacha kujua kitu kama hicho. Tafadhali nakuomba hakuna kitu kisichoweza kurekebishika. Tafadhali. Twende bwana. Nyota Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili pekee.